Tuko hapa kwa ajili ya mapokezi ya Agape Gospel Band ambao wamekuja kwenye tamasha kubwa la Injili na live recording itakayofanyika siku ya Mei Mosi kesho. Habari yako? Salama. Jitambulishe watu kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Peter au JP, ni kiongozi wa Agape Gospel Band. Ndio. Kama unavyoona siko peke yangu, tuko Agape Gospel Band wote hapa nyuma yangu. Yes. Unawaambia nini kuelekea kwenye tamasha la Injili na live recording ya kesho? Kama unavyoona we are so excited. Zimebaki masaa machache tu kuelekea Nanga Day. Na kama unavyofahamu ukiona Agape tumetua, jambo dogo sio la kwetu. Ndio. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana kuungana na Safina. Safina kwaya kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Itakuwa ni live recording lakini pia vile vile itakuwa ni ibada. Sio tu tuna rekodi lakini itakuwa ni ibada. Jiandae kumsifu Mungu. Nafikiri unaifahamu tafsiri ya Agape ni sifa kwa namna nyingine. Kwa hiyo tumejiandaa kweli kweli kumtukuza Mungu sana kesho. Andaa dance shoes yako, tukutane pale tumsifu Yesu. Ni mwendo wa kumwambia Bwana amejibu maombi, tumeziona baraka za Bwana, alafu tunaruka kama tai tukiungana na wazee 24 kumtukuza Mungu. Agape Gospel Band wote tuko pamoja na timu nzima imetua hapa kama unavyoona Dodoma kwa ajili ya ibada kesho. Karibu kesho, usipange kukosa. Ukumbi ni Seven Sapphire Pride Castle. Yes. So tunawakaribisha sana wakazi wote wa Dodoma, usipange kukosa. Timu imekamilika na kwaya yetu imejiandaa vizuri sana. Kesho ni moto. Nanga Day, Mei Mosi. Karibuni sana. Asante. Hivi ni mara ngapi kuja Dodoma? Siwezi kuhesabu kwa haraka. Dodoma watu tunakuja sana, ila leo tumekuja kitofauti zaidi. Kwa hiyo kama umewahi kutuona Dodoma, safari hii utatuona kwa namna nyingine. Ndio. Kuanzia mavazi, kuanzia namna ya kuhudumu, Roho Mtakatifu azoeleki. Ndio. Na hana tafsiri. Kuna namna atakuwa atatuhudumia na atakuhudumia kwa namna tofauti sana. Tukukaribishe sana na usipange kukosa. Haya, mashabiki wa gospel, mtarajie mazuri kutoka kwao. Sisi tunaripoti kwa wakati huu, endelea kubaki nasi kwa sababu kuna mengi yanaendelea kukujia kuelekea kwenye tamasha la Injili na live recording.